Kwingineko mtazamaji, asubuhi ya leo machafuko yalizuka katika shule ya upili ya wavulana ya Dagoretti Boys, huku mzozo mkali kati ya wanafunzi wa Kiislamu na Wakristo ukiacha wanafunzi takriban 9 wakijeruhiwa mahututi. Mgogoro huo ulitokea ndani ya jengo la shule na umeshtua uongozi wa shule na jamii. Inasemekana kwa mvutano huo ulianza kutokana na kutoelewana kati ya makundi hayo mawili ya kidini. Now, a brawl broke out at the Dagoretti High School yesterday night. Why? Juya Gemia Bake. There was a basketball match between Sudanese students and Kenyan students. And kidogo tu mambo ya dole, kidogo wakakosana, and ikakuwa story kubwa sana. And some religious undertones were even introduced. Police had to be called in to contain the situation. And 11 students. Kwa mujibu wa mashahidi, mabishano yalikuwa yakiendelea kwa siku chache, huku wanafunzi wa upande zote mbili wakirushiana maneno makali. Hali iliongezeka wakati makabiliano madogo yalipogeuka kwa mapigano ya kimwili makubwa mapema asubuhi ya leo. Punde wanafunzi wengi zaidi walihusika na kile kilichoanza kama mzozo mdogo kikaongezeka na kuwa vurugu kubwa. Wakati wa vurugu hizo, madawati na viti vilirushwa, madirisha kuvunjwa na wanafunzi walionekana wakifukuzana kwenye korido za shule. Uongozi wa shule ulijaribu kuingilia kati, lakini hali ikawa ngumu kudhibitiwa haraka, huku walimu wasijue la kufanya. Wanafunzi kadhaa walijeruhiwa vibaya, huku wengine wakihitaji matibabu ya haraka. Idadi kamili ya wanafunzi waliojeruhiwa bado haijathibitishwa, lakini timu ya matibabu ya shule iliitwa kutoa huduma ya kwanza, na maafisa wa polisi pia wakaweza kuitwa ili kudumisha usalama.